jana usiku wezi walikuja walituchukulia ng'ombe mbili ya kukamua na hiyo ingine ndume. Tulitafutana nao usiku mzima tukapiga duru, lakini hatukupata mtu. Asubuhi ndugu yangu na huyo mwingine wakiwa wawili wakapanda pikipiki wakafuata gari njia ilienda, kwa sababu kulikuwa kumenyesha, walikuwa wakiona vizuri vile miguu inaenda. Wakaenda wakaifuata wakaikuta imeingia kadhoge, na hiyo ingine ilienda upande wa difadha ya kutu. Sasa wakakaa hapo wakakuta ng'ombe imechinjwa karibu saa 10 hivi. Wakauliza wenye wanachinja wapi kichwa ya ng'ombe, wakakataa, wakawaambia wenye wanachinja, wakamwambia ng'ombe ni ya Ruka. Wakatafutana na Ruka akakosa. Wakakaa hapo mpaka saa 8. Wakawatafuta, wakatafuta njia zote wakakosa. Wakaambiwa ni wengine waende pande ya Embu. Walienda huko na hao walikuwa wakichinja. Wakapata ng'ombe iko hapo. Moja imechijiwa Embu na hii ingine ilikuwa imechijiwa Kadhoge. Wakabemba ng'ombe na hao wenye nyama walifungwa na kuwekwa kwa gari. Sasa walikuja nao hapa kwetu. Wenye kijiji walipiga nduru, wakaungana pamoja, wakawapiga, mwisho wakawachoma. Sasa tunaota njoto, moto yao. Nisikia nduru nikiwa kwangu. Kwangu si ni karibu tu hapa na kamba kwa bamba. Nikaenda nikaguta hakuna ng'ombe. Sasa tukaenda tukaamsha chief, sub chief akaita watu akasema tufuate hizo ng'ombe. Tuliona venye hiyo magari ilienda, tukafuatana na hiyo gari tukafika mpaka Kadhoge. Hapo ndipo tulikuta ng'ombe masaa ya saa 10 ikichinjwa. Sasa mwenye alikuwa anachinja tukamuuliza wapi kichwa. Akatuambia kichwa kia iko. Sijui imeenda na jamaa mwingine na hapo kwa boma. Akatuambia tungoje. Sasa huyo jamaa akatoroka. Sisi tukaona badala tuchukue sheria mikononi mwetu tuende hapo kwa polisi. Tukaenda yule sina tulikuta hapo. Akatuambia tungoje. Sijui tuende tuchukue nyama tuende nazo nyumbani, tukaona hiyo haitatosha. Sasa wakati tukiwa hapo kwa Dundi kwa Sirota tena. Tukiwa hapo kwa Sirota hapo njiani. Probox ikakunja. Tukaambiwa kuna mtu alitupigia simu akatambia hiyo probox ndio iliimba ng'ombe. Ilikuwa MBS 518L. Sasa hiyo jamaa tukamtoa kwa magari, lakini maafisa wa polisi hapo sini wa Kadhoge akamchukua akaenda naye kwa station. Akatambia hiyo mambo atashughulika. Sasa hapo sijui iliendaje, hiyo jamaa akaajiriwa na hiyo probox yake akaendea nyama. Hizo zingine zilikuwa zinasemekana ziko kalie pande yake ukipanda Kirogoya. Sasa ndipo maana tulianza kusifuata tukafuatilia mpaka tukafika Samson. Hapo ndipo tulikojea hiyo gari. Kuna majamaa wengine wa Embu walikuwa wanatuambia gari inakuja, ingojeeni mahali. Sasa jua tu kuiona ilizunguka jia ingine ile ya Kemosoma. Tukaenda Embu, ikatukuta hapo kwa Mbuchale, hapo ndipo tuliwakamatia. Tukakunja na wao mpaka huku Mulidoko, na wakakunja wakachomwa pamoja na hiyo hiyo tunzi hiyo. Lakini ningependa kuuliza wale masinia wa Kadhoge, juu niliona hiyo uhalifu wako pamoja na hao wezi, wanashirikiana na hao wezi. Juu venye waliendelea leo wako ni furahisha, ni kama wako pamoja. Juu nilishindwa kwa nini waliachilia hiyo gari. Kwa niseme ni kama mambo ya Mungu, hiyo probox tumeweza kupigiwa simu tukaambiwa imepatikana, imebeba ng'ombe, imeenda ile njia ya Kiboko ikasunguka na huko ya mchanga mpaka ikakuja Embu town. Mahali imeenda kumwaga hiyo nyama, watu wa Embu wametusaidia sana, sababu wametupigia simu na wakatabia nyama ndio imefika saa hii. Kujeni muone kama watu ni wenyewe. Watu wa Embu wakatusaidia, wakashika wa watu na kwenda kupata, tukapata ni ile probox tu tulikuwa tumeshika asubuhi na ikaachiliwa ndio iko na hizo. So
hao watu wamechukuliwa na watu, probox ikachukuliwa, watu wa Embu wakakuja nayo, ikaletwa baka mahali unaona tuko. Sasa hii tunaongea hivyo, hiyo probox imechomwa, ya watu wameweza kukufa, wote wawili wamechomwa. So tuseme ni kitu, na hiyo nyama unaona imewekwa hapo chini. Ni kitu imekuwa hii area watu wa warari. Hii wakati msimu wa Christmas tunaelekea, wakora wamejipanga, na tunashuku wengine ni wale wametoka kule Nairobi, ambapo serikali imetangaza wakora sasa wote wabamiwe kwa Nairobi. Sasa wamekuja masikuku huko vijijini. So tungetaka kuuliza polisi, ni vizuri, na hata hizi polisi post tuko nazo hatuziamini saa hii. So tungetaka kusema the assistant chiefs na chiefs wapewa mapolisi sasa, wakue na wao, sababu tumeona assistant chief akikuwa ignored pale police post ya Gathoge na one of the senior. So I would like to ask the government, afadhali wale polisi wa machief na wale wako huko assistant chief wapewa mapolisi, sababu hiyo operation imefanywa na assistant chief. Kama angekuwa na polisi hata igari ingesikwa usiku.